Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akakuja akashikana na Kibaki, hakufanya maombi, lakini tukaona kazi yao. Hatutakubali kuwa brainwashed na mambo ya kanisa. Na tunataka kusema hivi, ile inaitwa Comargo, ile mambo ya Venezuela, tunataka VR yetu hapa. And that's why tumesema tunataka reforms za IBC. Kama si sasa, ni sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, hawa wenzangu ni jina tu hataja, alafu uko siwe ambao wanatokea. Wakisia mjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Tandi kutoka sehemu ya Lego Usonga Siaya County. Nataka kusema hivi, the country thrive for a revolution. The country thrive for a revolution, and sisi kama soldiers wa baba, we are ready. Wakisi mko tayari? Asante. Haya. Vijana mupo. Jeshi la baba mupo. Mheshimiwa Rengo amesema ni miaka miwili, mimi nasema wiki kesho tuende State House ili Raila kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Walisema wakiapishwa pesa itakuwa mfukoni. Nikiangalia mfuko yangu sipati kitu. Sijui kama nyinyi mnapata kitu. Tunasema hivi, Ruto lazima aombe msamaha kwa sababu alidanganya wa Kenya. Alisema serikali yake itakuwa na hustlers, na sasa hizi tunaona serikali yake iko na bilionea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Mheshimiwa Okelo. Haya, mimi naitwa Jared Okelo, mbunge wa Nyando. Baba, hawa vijana vile waona hapa wote, hakuna hata moja amewahi ingia State House. Sasa tunataka utoe tarehe. Baba, toa tarehe. Baba, patia sisi tarehe. Waende tu waone State House, alafu watatoka nje wakuache ukisign documents hapo. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, baba, sisi tukiwa kama pande ya Kisii, tunataka tukushukuru. Walienda kuchukua Matiangi na tukujua tu walienda kumfanyia nini. Lakini wakati waliona baba ameingia ni hii. Wakati waliona tu baba ni hii. Wakatoroka. Finally and finally. I want to say you cannot overtax a country and prosper that country. The country is being built on solid economic foundation and not just mere taxing those who are already very poor. So I'm advising Ruto or whoever he is, I don't know his other name, to put more efforts on championing the economic gains and forget about overtaxing us. Aye. God bless you as a aye. Daktari Nyikal. Aba anabagusi, miyore muno. Mimi, Dr. Nyikal kutoka Seme. Na kitu mimi nasema ni moja tu. Muizi ambaye aliiba serikali ya baba anafaa kuketi State House. Wakati Tanzania ilipata uhuru na Sultan alikataa kutoka Unguja Zanzibar, watu walienda kwa State House wakamtoa Sultan. Aya. Wakati wazungu walienda Ethiopia wakasema watacolonize Ethiopia, vile wamecolonize nchi zingine, King Menelik aliwaambia Ethiopia yote, kujeni yote kutoka kila pembe ya Ethiopia kuja hapa mfukuze wazungu, na Ethiopia haikuwa colonized. Kwa hivyo vile mnasema inawezekana. Haya, tuko naye Chief Whip wa County Assembly ya Nairobi, Mheshimiwa Moses Ogeto. Simama tu watu wakuone. Asante sana. Tuko na mheshimiwa au rafiki yetu bwana Kamau wa Raila kutoka Muranga. Asante. Tunaye mheshimiwa Irene Mayaka kutoka Nyamira. Abantu bankambia more. Tusalamiane kwa hewa. Mimi kama mtoto wa baba kutoka Nyamira. Jambo la kwanza kabisa, ninataka kuambia baba,
shukrani sana kwa kunipatia kazi kwa kuwa mjumbe. Baba alito